I want to ask the criminal justice system to refuse to be used by politicians to settle political scores or to advance political causes. Kama kuna mtu unataka siasa, wewe kuja shindana na Rigathi Gachagua. Wacha kumwekea kesi. Wacha kumletea mambo ya DCI. It is criminal to use the criminal justice system to further political causes. Huyu Rigathi Gachagua anaangaishwa. Anapelekwa koti hii, anapelekwa pale andika statement, anaulizwa maswali kwa sababu ya msimamo wake. Na mimi nataka nimwambie bwana Rigathi Gachagua, vile umesimama na watu wa Madhira, na mimi nitasimama na wewe kidete kufa kupona. Na mimi nataka niwaulize wale ambao wanatumia the criminal justice system kufanya siasa, hakuna makosa mheshimiwa Rigathi amefanya. Hii ni siasa, hiyo mambo yote, hiyo makesi yote, hakuna kesi ya mambo ya criminality, hiyo kesi yote ni kesi ya siasa. Sasa wale ambao watu wanataka kufanya siasa, waacheni na makesi. Kujeni mupambane na sisi kwa wananchi. Waacheni police, waacheni DCI, kujeni tufanye siasa.